Naomba mahali unaumwa uweke mkono pale. The time for healing has come. He is healing you. Nimesikia Bwana akisema, ambia watu wangu nitawaponya. Na mimi nimwambia, you are going to be healed. Nasikia zikitoka hizo vitu. Nasikia zikitoka. Watu wale wote wameguswa na nguvu ya uponyaji. Na unajijaribu mwili unasikia umeponywa. Kibiani hapa mbele mtoe ushuhuda. Shetani hakuna siku atakushika hapo tena maisha yako yote. Kama umepona nikiomba, ukasikia kitu kimeondoka, ukaguza uvimbe ukasikia hakuna, ukaguza kitu ukasikia hakiko tena. Kibia hapa mbele sasa. Nikuwa na implant pressure, nikipimwa inaenda 216 over 100. Yani ulikuwa unataka kukufa. Sasa tumesimamisha kifo. Sasa nasikia. Baada ya maombi umesikia nini? Nasikia kitu imetoka kwa kichwa. Ya imetoka, it was an attack. 216 ni too much, ilikuwa inataka iharibu vitu vyako. Sema. Ilikuwa unasikia nini kwa chest? Kushikana kukubwa sana. Sasa umesikiaje tukiomba? It's free. Letani mwingine. Hiyo haitarudi tena. Permanently gone. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimekuja hapa maombi mara tatu kwa sababu ya kelele masikio. Hata kulala silali. Kelele kama kuna mashini kwa masikio. Na saa ile umeomba kelele imeenda. Kuja hapa. Sasa umepewa brand new eardrum. Ni eardrum zilikuwa zinafanya kelele hiyo kwa sababu ya attack. Na hiyo spirit imekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa na shida kwako for the last 2 years na nimekuja hapa nimeombewa mara kadhaa. Sasa usiku tulipokuwa tunafunga nikaota kumeitanwa kwa madhabahu wale watu wamefura kitu kwako watokee, nikatokea. Ulikuwa umefura? Sasa nilipoamka asubuhi siku ikuta ilikuwa imeisha. Shaitani alikuwa anataka kukuweka nini kwako? Wewe sema. Nilikuja hapa kama naumwa na kichwa, hata sikuwa naweza kuona vizuri, lakini saa hii macho imefunguka naona vizuri. Unaona clearly, hata ukiangalia watu kule wamekaa? Yeah. You can see them? Yes. Oh God, you will not be attacked again. Spirit of brightness is kukaribia tena. Katoto kamepoma na wapi? Praise God, nilikuwa naumwa na tumbo kutoka last year, nikikumbuka. Last year? Na sasa? Nimepona vile ulisema. Umekasikia ghafla imeisha? Wewe mtoto kugojeka mpaka rastia. Bwana asifiwe. Nimekuwa na shida ya masikio for the last 1.5 years. Scales zinameanga sikio moja, ikimaliza hii naenda kwa hii nyingine. Lakini na mwashawasho yenye haishangi, haijaiisha, haizuiliki. Na umesikiaje wakati tuko tunaomba? Kuanzia saa hii imeisha na ikaondoka hata sikisikii hiyo mwashawasho. Na mgongo pia siku anaweza kusimama tangu asubuhi. Nilikuwa nasimama kidogo nasikia nikungangana na ngangana. Na saa hii umesimama hapa dakika. Mgongo imeenda. Hakuna kitu umesikia? The Lord has touched you. Forever be healed in the name of Jesus. Single for the last 2 months na sasa vile ya Bishop amesema kwamba tuguse mahali unasikia vibaya nikiachilia nikapata shingo yangu imekuwa sawa. Ana shida ya shingo.